Original Chuka Dramas yekundi kirae tuere ukeni anto ukurukira ndwembo cha mwenjiro kuma mwanka wa 1980 na yiri. Anka eminge nyuma ya baraba kiambiri ukua gikundi kinwa kivite mbere ukura. Araki amenyekanire mono kagita otongori ya Rais Daniel Moi rera baita kwa kuinera Kenya abia dhonyi bia kiendeguru. Na nkuruki kuona kanyaga kuina kinyandeguru chome. Na mababa metu, ni mtu wa etuwe kucha makina, ni maumu wako makadhi Ungeria, Ungiriki, na dhini wa Kenya madhiete kuntu kwenge, dhini wa Mombasa, Marindi, kuntu kwenge dhini wa Kenya itulia dhini. Tuliadhiu dhini wa chukandira maashi. Dhini wa Kenyenu, tuliadhiu si yadho mingi si yadhirikari. Ana kwa mwana ulu nerea, mwana kwa kuhulea, kituweka presidenti, tawariku, ana kipagia kwekea mwana watu waruaku. Kinyao kegua toanya ito nyia nyete toa weto biadho ni bia kiendeguro. Biadho binge, bila biro dha wandeni ya kaunte ya dharakani dhibi tuguja gabo ya gabi tarina aini baba. Inerea tuwetuwa ni dhini wa dhirikari ya matuweta kumainera, kuna sere, kana mbuthembuwa su, tanto su, niruza kwa Kenya, na tuliadhiu mingi. Todi matua kwa tambia ikatutethia wedo mundu tai ngombe akagura wedo tai nguru akagura ne kamutethia kuthomithia ciana tondu taniun thomithiti na rwembo rwa mwinjiro ibonere na uthikirie mama na mangi mainge nguru kima koni ikundi yake kya original chuka dramas kirige chunchi geto kya gikaro na county Samuel Kaishima Wero TV Tharaka Nithi. Sana same gaishima nonto wa tatu kuma kaunti ya Tharaka Nithi mutegeri Wero TV na ntukio naro re ntukio ya Jumatatu watawethera nyuma ya ntatu shawero ne ni karime kaunti nkureta era mubango joki karo na kaunti na naro nde na aini bare nkuma kuma kaunti ya Tharaka Nithi na baize keneza original chuka dramas na mutegeri Wero TV kwa tuika we na kioria kana maoni za kukiri ya ini baba chuka dramas no mpande kire SMS kutuma SMS kwa Wero TV ni 340321 karibuni sana ndene studio shawero TV. Asante. Buweka sana na nkiambira mimi na ugova bora ya kuina ani mimi na utwire weta watia na weta roho yewe ukichuka dramas niyo mitakwa misieni wendei mitakwa nisi ya manu wachuka dramas mbwega sana kwa baba niyo mitakwa ndeni sikile miwangulwe na mbiku chani sekereta liruwe mboni wachuka dramas na bwana mitani nkeza kirogo mibi batu toto ikura tuwezele chuka dramas no ikuina kundiki kiambiri riatana nuwa kiambiri ni mtoka rire ndhi ya mua kampa ambiri kikundika na atakwa kari kikundi hiki kiambiririe tene 1935 1935 ni machuchu metu maambiririe rumburu na lea tuwa maziye makinaga mbele utaina kwa ule mwinjiro ya lingwa wele nkodo ya ando tamatano kana madanda tu kuma wawu ni wala wa shoki ya yogi wala wetu wa mwinjiro maalo wa mwamwa kuri ngana njala wawu na magali joka mwagira katate ni wala mwinjiro nandi ni wala tiruwa mwinjiro kuma huma kiambiri ya kuini lantu tanto mbele mainaga ke lantu maacha yani metanalea kwenna makeza kanalea kwenna maunduma kushia wakana makeza wali maguitana kenna makenera untuliku untuni na bara mibi wambiri 1935 mtuko tike kuhuli kundini kiwaika na ninda kachia chia ba ni mababa mae kuini na tuitaniyo niyo nambiri 78 ni wana chirenele ya mababa metu makina makethi ingiri makethi 19 69 makethi Ungeria nari mundu mwenene nani nonara 71 macho kama li Ungiriki o kuina bado kuina ni uri ya machire nona undoni mwega nona mbadiyo nani kuyunga nau ndi kema adhiyene neo na inabanga nwa kinyanga adhiyena ande na ndike nanuetire na ali ndai kuthi na ndike lakini dhini wa kenyeno ni midhiyo ketemono kukuingi sana tanto kuma 1978 na mbeli ya kuthi mwenjiro tuwa chukio tuwa mbeli ya kuthi show tukadhiye Naroko mbele motivati wakasha tukadhiye Karisha Ichioro tuwe tukina mwenjironi 1988 ndia OEU tuwa leku ndia
mampresent majete Kenya 52. Mm. Tukagiye kuntu kokenda na tuchiragiye rino atutwa nani. Ndiye nandeke. Ni watu kina. Eh. Lakini monete ondumwe mwa ndo. Nyombe akwa ya mbere agutuma. Mm. Na atumie na mbie cia munjiro. Ah. Maandikitwe mweri ngiri yenu. Emwe. Emwe. Amiru a police lodge. Eh. Ni kiambereria. Okay. Ini the same. Mhm. Tuachuka to mauto adike manjaro mkufa lodge. Mhm. Kuna masaini. Eh. Na kutwe karamiri enana. Eh. Tukipo kumanga. Eh. Kumauto mamo to mauto adi Mombasa. Mhm. Ni yedanda tu. Mhm. Ini contact to a kumanga ko. Kumato mamo Mombasa nyoto achukile to achuko. Mhm. Wajoka rudi mwa show. Sio ndika ndo kwa Kenya. Tukato to ndika tao. Kukigenda, nebo wabwa chukiri wa chenchia, ni ndia wa shire motipati. Tantu motipati iti mbushu, ito agenda kanya yonde. Lakini ndia wa shire motipati, watuweka mwenu wa dharakanithi ya yandibi. Iu watuweka tantu nalo kwa nagunu kwa wakani. Watuweka uti tuku kwa tawo. Watuweka. Tuteka kwa tiye ino ntuwa nje kwa mandi. Kwa hukatika sikita, kwa hukinyaku ino hikuwa tonyero mwono isi ya saa? Mwono, mtu wakenda kamono indi, lakini mwatipati wacha, maybe, baba, huko tonyere miakere, kuko tukarajo tonyere 17-18. Nyo, nyo na tonyere wembo 19-98, na ishukuru. No, na chona na inakashukuru sporti, na kini wembo wako wa mbele kodhie, tuadhile kwa abisha kipake, tuika president 2002. Leo kumaone bwana ambelelia kuthie rwembo rwembo ro acha tukathie nginya twa menya kuina nondo ndeni tutaiche kuina watu arutagwa nipo twathie ro gutukemenya kuina twacha gukinya kiwango gya gutweka no atwine tando mala twethire nindita na nindita wondo kwenge mono rwembo ni kumanaro chona nondo itothiete nginya kwa bisha uru tuthiete shere njamori Nairobi ne muthie gu ndu kwenge munone nae munini yugu ne mwene ndirikanaga na inaga rwimbolo ne nginya form 4 ne form bilinga toro kachukuru ya ko na rwimbo ngati kuina nundu na ru nilo na thichanga kwa tangirie maka chiere ntaya na bichi chukuru ngati ngaliba ngati ngaliba ngaliba mwalimo ndi ntawala gwa ko na iruna ali na nalikia chukuru dhururu wembo lwa supporting na nalikia na bona micheni mtu no ria 3 kuya ntubara bona chuka dramas ndabu tro ntu ntu bingi bo bo ndete sana mtu akendo to nare na ta yapati kugita mtu akishona wembo acha tukambiria kumuruta muri ku tuwu muri nawa na ikomwe ito akeza kuire bona micheni kwendo to nyachuka dramas imbika kuna qualification kama taratara kwe memba ile mtu alitaka kenda achona wimbo achona libwa menya wimbo akina ambia kugiena kukwatana na group ile ai kwa hiyo bote bwa bwa ngana za ai bore bwa ngana liwa friend yani date date ibu kinyeta date already na mtu akaya akaenda kuuma na atako karagwa ni ukuru kuri ukuru kwa wale wa kula wale mererwa ni za roe na mbeja kwa kanya hapo no okay na tumio ngicho na ngitikia chairman 25 mushion weta kwa kirabu gapi iwa kwa andika ngitikile ko kiu na kumari na mkurumu kirambu uno vite kadi ungeria kadi nungo ndo kure chuka drama zi nyambere butonya itete monka na andi guruje iriko ni ndivu ungiriki Nigeria Canada Malawi ma wajiaza ni antu mayambu Canada atikania ali tanduna ku meale ya ali mbere wa wajiro munjiro kia wata ni to kwa ro muri gumu ngi ku ni kati ni yebu matikana ima kutwekana kwa leo kabila wa kwenda kugi kutumira gi wale diku na ichuka ndia maji ya to Canada ngi ku ajia dire ele yambu Okay. Maybe baba nkeza kiribwambira utate. Dennis Kirimi. Dennis Kirimi. Bona Dennis nkeza kiribwambuga kuambira otonyera 1998. Kuma 1998 yare wathanine kwa upo rais uko gitonya. Moi. Moi. Mm. Nokuona mwanya na maybe thai wathani bwa Uhuru Kenyatta na kagita kau na nate bweta ita kwa biathone. Kuna ndeni ya Moi. Na leo kuna nkola ni nene muno. Nonto
na tonyire kuma moyi ari kula kini twathi mianga tetano ku moyi yauma ende wathani wake baki uri ku mianga ni wathani re 10 ni twagendaga state house maita mengi no uru ashona tuma tukuthi ku mwabisha tutana thiku riu kwina ngola ni nene muno gatagatika nitaka kwina ukabira thirikari ni undu ndenu maria matuitaga nitaka maumire ku kana tutimenya nundu riu tutigenda ku muno ta buru twagenda mbere riu kira tu tugitagatiro mukagira muno ni marambi obiki tuciatho tuto nini tunini na kino cia thirikari nene tutigendaga riu ta buru twagenda ende ake wake bona miteni ni ndwimbo iri kubwina za chuka dramas nyimbo tunaachia gishuka yani mudhembo kuthomithania thikurumbo tuinagatiri mundu agiture ndetwe ni aka maguca gutaka no vile kanini kanini mundu giturane twane aka no aguca gutaka koma nuca karuri yenanga ambugeririe wabiria luma siridia karuria rebo akenera murume iuromu mulinywa ndegwa ndegwa yakalaga siria nokwe kuthomora imatumo mambea yemami ikiarori mundu ngiturendehe twone aka no aguca gutaka koma nuca karuri yenangia kuge chuka kuntenga lakini kuge chuka ma na rumbo za ruru etawate kwa gutenga kan kuga atiri taribu niyo ngatura muno mende mende twene aka kaningi chakulita utaka Gibo ya kimbita na uno kumbita na hit na chelewa. Kamu sio watu kakea. Ndicha kimbia na kitu kanga ya mtu mu. Ko debati bueno na kama wengine wako mtu mu. Debati bueno mtu mu. Ugenwa nule ano tikorana. Na ndiro mboja ruru to mwingerio. Eh? Ndiro mboja ruru ina ruta wate. Bwembo. Ndiro wako kumivania. Ndiri ya kudiani yani alume yakode alume mamenye mtu atikembe muno ni aka mtu kende muno ni aka ogi dicha kulita ogiwa no akore kiombe kukorana miange dirote utamenya nyenye ukagura na tuge kwina mwingirio ini ri kuingi me bathu tuzi mwingirio tiru jani me ambizi mwingirio yake ai mwingirio ni alume na mwingirio kwa tre mwaru te kithomo yu wachire kuma kithomo ga eto ya sa yo ai inevita ka gorwa e mwaru te kithomo ya kani ine anake mwaru yu niwi e kitonene kambya kwaria nyeruna mwanake aticha thometia karikia chuguru no tungandu kumenya mwanake thometia ikia chuguru chuguru na mwaru uyu na beni yandaka na na ajokia madhugi no ndo mutemo kona ai ai kirimida ai no ndo ambere iwe secretary wa chuka drama zibubu tungandu mboika no karandia gatungandu mboi nimbo ino cha tunga kwane akulu ndo niyo kana achire na chide na edela ikina kwa tu nyimbo ira itunge twene kune ta ino twinagira mu ando ta nene ndira tukuzi tukaine na mundu ta ngava na kule chole ira tungirwa neku ira le uto marinagira mwese ni baba tunga no baba bukara ande kana kwena ando bara ma baba meto twagenda kale hapo thi practice mutu kana practice mudanya wena tukatirwa mutu kadiyo ngunge kwintu kutwagi cha ma baba magatwa yuni ntato ya kutwa nyimbo kupo nyimbo ile ko ili tu atita kutoka kapola okay na maybe mse ningi kuria kwina urabwikaira maybe intobira bwikaira bita gwate kido yi ntongorani kwina ngobia kwina kididi na chioma chioma ni chia chia letene ni tido ile mingi ile ya inaga ikarumbere ni na buita kana butuire achukuma kagita kau ngai mutwa ningire to machu chu tondo yo yagi kidira athai tiku
Ngeta ndithondekere ningwa ndeja ndathondekaga kurothondekaga unkamurea akaribwa kaliu nubona nebiye mbeteno eno ni ungu kwera omundu wale wake kaliu ya ni mtukuya tuwa visaka uru na niya kukwera akwe na kaila asichi ya nyumbo kitu wakwata netena uyo uone niyo Uni mtu mwa kalamani, uh-huh. Mwa kalamani. Kwa hivyo wata ndete buinde? Iii. Liku tali mwishika kama atuwe kile kule tuyo. Iii. Matuwe kaa, tuwa na munu chikali yontomo. Iii. Eno na eno ngobaino. Uhum. Liku tanto, kwa hivyo mbolo mwena mwa matuwe kaa. Uhum. Matuwe kwao, matache njia ya mwileko. Oo, batoro kwa unahile baare ya chiyo. Batoro kwa unahile ya. Nani kitumi baare ya chiyo, ichuka ya dhukanile? Nigeo ya dhukanile, nigeo ya kipadu ya tumi baare ya orinji no chukanile maasi. Kitumi imbiki ya dhukio kia wadhukana? Kitumi ya dhukana, ya tuwe kara sublocation yao, ya location yao, mawe sublocation, maeomba. Maeomba na lombo wao. Yuhu bantu machinji ya drunk. Matuka madua na chiyo chika lukwa voliko. Oo, wikati. Lukwa na mtu wimcha verazi, mbira pairazi. Nitainuri, kontuni mbatu magarari yetu wangia lukwa yetu. Makadhiye, kontu, weo titike chuka dramas? Weo meambize chuka dramas. Weo uche chuka dramas, lakini makacha. Macha tantoni weo ni mkoto kona, wakagwa anuwa chuka dramas. Mkame nyano wabara na mtu buwa. Kutiki isa ando wawu. Nito itu betul dia dan tuan demo tu mesti aku tuah dia interview lah itu biso tu kau dia waktu ka anu mak kau dia tuah semanian lah itu. Nanya apa betul tuah cuka drama. Madi mamba kurung mama tuah tu mera tuah ina cuka drama. Masih kau mera tuah kalamani mau mera orang itu iya. Ane ni bala mau dia tiri. Kah mati tematu dia tu awak kena niki tuan menar di rumah rumah mua, muanya, lalu tu buat kentuk kentuk mua, oh di mana dah jadi yang gembalu. Dah di mana ni? Buka meter tua kena buat toro. Lalu tu menar di rumah tanto chip itu late chip, nuaru gitu gua lalu tanto kau kau tu buat dani, main. Bara kau kuiza. Mana tu kuatan? Kau mungkin ada tu lihat itu botak cokanira. Botak cokanira. Iku nanti kau na cuka dramas, na. Kalaman. Ini dua berapa berapa pun tapi kau kira niya kostum na di PMP pun tapi bimo. Bimo. Entah ni orang kau ni. Ii kujiona. Ii. Tiro hiji kalu. Nanti bapa tu umpo kala. Seles siari ameru. Seles siari ameru siya. Uru. Mandar. Seles mandar. Ya, lima jam. Lima jam kerja dah. Lima jam kerja. Nibun wewire, wewire cuka, cuka drama sini kerja tu. Nanti tu tuai cuka drama. Potai jira babu. Tu tu tanya, tu tanya, tu tanya tuan mana mana macam. Kau ina siasa. Kau dah buat siasa ini ku. Asiasa bongko batonya rakana. Asiasa mana cionera. Taru di makaunt. Ukedwa monene na ubu kwa kaunti noro alongerwa kalamani nokabende ya mwanu wakwenda na maybe Mr. Kirimi we secretary nkenda obuita kiathone giakwa mutaratara ijweku okabanga ko mbeta kana gutuita tuli rwimbo induke ambele tumenyaka kiathone kukiri untu akaili watu la kula kiri tukulibie Watu wera ambia uchioke transport ya kutuchila kuma kwetu nuntu kwetu nichuka mkoni. Kwa ku nokenda tu ileta kwa ku nwa tuche utuwa kinya tuwa ina utuchioke liya transport. Kwa ku ina transport na ku ina kutuliba.
nebuko genda. Mureza kelo nebuinira mtu abusenga. Ali. Buta bujeraza. Nako baba etana abiyado ukona mtu akwira njumura nune jwakwa. Mm. Iba inge mono baide kinya MC. Noweza muranune tukagiri beje muranune. Mm. Neza nko MC reka nankuinire ukana ngira ngiri 10 kyado kyadhira. Mtu akaura na mbese no menye nuinire ko kagitate. Kota kuru kira mtu jabu. Kutuwe tuwa. Kutuwe tuwa. Mwa ke mundu mwe. Wadutu tobi kimboma so Kenya. Ay mwariya. Adutu tuwa kinya gacho kiambia. Tuwa kinya watuweka agaroroka. Atuwa nini na tiri kiki ado. Na tuwe na yoni. Luu tuwa liwa turo dhate. Na luu anu mwunjumbo tuwa tutezi jenje. Ye. Na kirimi mawega kuma wanatonya chuka dramas mno ge benefits kama weka jara uraona sofa. Mawega mamu injilo maipo. Nuntu mawega ni mengi nuntu ninanyombamba kite ya muinjilo. Na chukuru ngukwela nina adhige changa lipa dhulu muinjilo. Na leu mweli mudhulu tulae show na Nairobi. Tuwa tambia wa muntu wa mwistingirinya. Chia kwa na achano nitu nina muchi na mutumia na nina mwonda na kulaba talaisha. Na mbembe chia kubanda. Kwa kuma uni maweka mamu injuro nitu kanya ataka kukwe kato wanekile. Mbinu wa ndene niti kutulaba talaisha kane kutula mbembe. Kwa kumu injuro ina maweka mamu ze mbochu. Na mwenjiro nuchagira li mwolae mudhenu. Ukona kamweke ukadhiye ukacho akaloza kaunto ukagola kagoko ukagola kabuli ukaigira uno ntu tuli na ole thingi nyagi wa mwinjiro Mwete ni no karakarite mwinjiro sana Ugo ibe mawega jai kuwa na tete kamu wanka uga nyana aru wanka umaja micheni Kutekete nona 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 Kambu ke mwinjiro kumangu kuguwa mbelezia Ndele nyombea kwa ya yebati Natumia na indiye cha mwinjiro Nanti ciri tidak nanti menjadi batu. Kamu ini kau nanti namun awak itu sering. Ni kau nanti kembali namun jero nanti kalau nanti menyamba. Muan aku ambil akhir dia pemuan. Muan kau ngiri ciri. Kamu lagi nua nama utara. Tua gentaga nona ambia. Nanti dia kau ata. Tukar itu kalau habis nanti hari kiri. Okay. Kau dah iu kau mau tu mbak kuga. Tiba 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 menyamba. Kwa nangijia ngombe, nina yao ya mwenjiro. Ah, maybe, madhina zarabu kuruka ira za ini, iza zaiku. Madhina matu wana kama kiruwe mbo, munu munu itamangu kwekwe. Nwa tuwe, kutuwe ke, tituwe tuwadhiye. Nimengi magetao, maadhi. Kana lea watuwe ka, tukudhiye mtu, wazo, tukudhiye toa kolebia. Utulika kamu kanini, kamu mula ya tu tu ada ikan, siak kau tu. Ibu cakap nama itu yang tu main aja na, ini mama kata tu yang mereka tu, na cionda. Waktu kau kau anak kau? Waktu dia kau nak anak kau, kau ingi, eh, ibu mama dia nak tuan itu anak kau, tuan itu yang tu main aja na, ni pasti kau tu makro tak kau ada di. Iba kira bapa kau menyebut boleh anak boleh aja di. Eh, eh. Na au kiritrikari, nta menya kitara ibu ita kwa monopiado. Kana utuo tuirari mwiku dhawa kuina siyasa. Ndaza dhrikare kaunti ya dharaka ninta mekitha nibu itabiado. Kana dhrikare kaunti ya meru, kana isulu, kana kuhungi, kana nyana Nairobi. Na mibi ugoro uenda kuhubera. Ato ungeri wa dhrikare nuntu iba tutekete. Munu munu dhrikare ni tuitaka. Tule tulaise maala. Tule mashuja. Mashuja hindi. Na kwa jimuno tutikichaji ya kaunti. Nah, waktu kita nak berada di India, tu agen tengah Nairobi. Sebab tu agen tu kalau om tu kat di mana lah, kan ada Nairobi. Lagi ni aku agen mesti pergi. Kau change dia. Karena dia show. Ibu tu agen tengah mana nama dia. Ia di mana mana. Kau kau dari kerja untuk buat sewa. Iba buat tabia tu ni. Nanti kita aja. Oh, melayu darah kan ini buat apa? Mungkin meru tu India mu. Tentu tu aisyah meru. Ini om dia. Nak guna kau cora. Kujora na anene. 4031 namba kwa SMS mutegeriwa Weru TV na tutitana mbere na biuri yetu uko okuria ibuitete ndwimbo.
nyimbo ari tutatu kuruta nyimbo tuge ya CD u eh sini twa tukuruta uru watu tere atubiteria uyi atubiteria atukaruta wimbo kwata ni to rundo twa tukuruta emwe na ndio da iyo teo ko unondo nkona ko baba koria bakoria eh ko kuganende tendo wimbo chienu mono ende atachio na thokone ndio twa tu na kwa zindira uru watu tere kazo utere atubiteria bantu kibari na Pati, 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 nyedhiruwele muo. Na nyedhiruwele na pati, pati kanda kika itano, kenge itano, kenge itano. Kukumwa tukutere ondo. Kona nibu kuibanga, mibu buka ita. Tukibanga, kukuna utazindi. Kiremi, wini buwa tene, nonto 1998 ngwete kimi yaka u 20 hidiri. Wini buwa tene na abuwa nandi. Uruona muanya juweko. Kuna mwanya na ibu yuko kuona at least ibu yuko kwa yaga yaga kana mbwe mwana andime ibu kuinua kupakupaku sana lakini yuwa mauni zaku. Wini watene tuke maoni makwa ndeli na ambele liya loembo tuteta kwa muno kutalibu kukubile kutuku yetuwa kune kukuona niya ndeli tuwa chona ka tutaa ichi kene waka tutijete tuke menyekana ka nundu talibu mweli yomo no yedagira nto thiyete kuina gintu maita ta matano na ne twathire gya nginya meli ina tutai nto tetwa guntu na leu tuli ni to kwethira ni to gwetwa muno nto ta endenu thirikari cia county ita imvome twa twagenda na gena constituency endenu tuteta kwa ta lugu tuteta kwa kadhoa na li no leu ni matulirikana ga muno ya twa kinya shere ukegwe thimo ya ringelwa chiamani akero mio ni mia dhule makuthie kanzoana kana kulya kuongeshelea ikuruthirwa kwa gure ni tulirikana kwa mwana nitugendana wenge muno ti ndeni ya tene na bwana micheni wini botene na ntoka rakara kile mwingirio sana wini botene na bathai wini botene nea wini botene wali mwega gata bwini ni kwa genda ganja kwa di ya kaunti yetu kwa di naloko kabisa mo ina karagi ini mono sure tu anaenda kanja mono na lakini ya adubani yo ba jukri ba gaindu mando mama ukabiola wewe mwe mwe ende mo ina karagi ini mono mono ko tari to akera rojo ne olide na kabala kitu anajiko ah mutum mutangi bibute Boka boka maka ko kugachuka drama sibugitango genje kama wathani ya botharime wero TV akauga ni domiku ma Nakuru ariuga ibo nabondete sana sana domibo ga sana message ku gukinya na ko kuria 3 apart from queen na ntubo ku ibo joka ginya mierina kremi mbiengi bugita bona ngugiinge maybe ku na alimo ku na kana ikuina ake leo tulia tutekuina kana tuteete muntu na lutaga mawira ma muchi either kulima twarikia rira warikia mawira ni turuthaga practice every Thursday na practice yenu ya kulidikania ira kana ndo kule nyi nyembo twina chieta kwa ira ka ndo tuge kala monora tutekuina no aidiganile kwa kune tuwe kala tukina ga ira ka inu kuelidikania nduko ino jiinge tuli mawira ni makurithia na kulima migundani Bwana micheni kwenda kwa bangi mibi baitangu ke tuge chia rimo tigana kuina ke rimo ikundike to engi ne alimi tandingi mama mama thoma twaruta mwenjo magenda mandi ma thoma makathi warimo na kiona kanya gutaba okay kwa kuga chuka dramas mwathani ya bothari meno uweza ne namba ito impe imbu endete sana uisha biki wenu sana sana ongea kuga mbiki ito chuka dramas ngekura mwathani na barara bige meanga amen kiedheka mwononka unte kethi antubogo chuka dramas mwonobo uri kethirua bari ekiri mitandao nika virondo kumanteresha miru uwi kuitike haku urikitha uweki mitandao ya kinandi ikole ku tole leo kolea tole hakaenda kutocheria internet ni akangugu tole kwa ngugu no athie kwa facebook tole ku akadhia cha chukan olinjito chukan drama si tukuruguka na namba si athimo ile ku mhm au mtu akaendea namba cha thimo no no mono mono ringairo
chama ni wa linga kero chama namba kumi bino utoe oto mere tore tu 07 14 14 16 19 16 19 07 14 4 17 16 19 Tugatunga nao, tuiranele mwamani mwama kwa mbororo wa nyoi. Kaunte, good evening. Chuka dramas bari ya memba bangana. Average, imiro kaunte ya kika na bumete chuka. Na buchanja kate ya wedding kana graduation. Kiazo. Kiazo kukaringa na nevi yeliko. Wedo wani kaunte kaya wani location yetu. Maribite bumbu. Wewe watu mepuka umanja kaunti, mewa maeri maribu nkorani. Okay. Lakini wangu wakulea ule, ya doko ugeni mwoto wakulebe. Okay. Unge kwa Morris kumantereshe temo tonyi, ainibau bari sawa, congratulations, newa kubwera. Unge kwa ainibau ure, barayona ndukia nande, eki nabwega. Ulona ndukia nande, mchane jee kui nabwega. Kwa uwe sawa? Na kwa kuhulia, ikuwezara kuhina meyake, ya mtu wabati kuhulia ni akeja kutonya kikundine kiki? Miyanka nwaki ulote kukuta kuhina ayo nukuru. Itena miyanka yale miti ya... Mbutu ganga, kwa hii miyaka 25 kuhitia, kanadhate kuhitia? Uwezo, talibu unio nwa 27. Na nwanguina. Talibu uyo kazi itengina. By the way, no man, you come over together with the County waulize mtu akitaka kujiunga na wao anafanya nini? Edwin kumehojiwa ruri akienda kuja chuka dramas. Akienda kuunga nati mpugire mtu achaka. Agaja kuhumwe bula kuruthwa na kuhumwe mtu bula utura mkudani bula irutha kwa. Na kariba. Na kire nureba kamuka ninyi kina ambeli ya kuhumwe. Bwena mtubaka untengika na hatha hivu chuka buinde mkoni. Anyway, the very mkoni location. Tuko watani the face of location siye. Amu toke nda mtu wa Meru tuge. Meru town? Kana joo kuhuga ali ego jina na kuenda kuweza chuka dramas. Kuhuga na chuka dramas. Mtu jabu. Mbura karanzibu isi hili ya mbuka kana jani kenda kuina. Mbeteke ya sauti ya wate ya dhu kimonoe kuhu. Leo bau, mewa tonu ego si, mian mesti ni paraca na kura tu mete, di mewa dia kaca kalu tua, akan di kumpulan tu mau. Bagai ta bagai, buah bagai tanah bagai tanah bangi, bete bete zembuga na ego si dancers, kana dramas. Okay. Mau makan di kumpulan gitu aleau. Kiremin kau orang muara kiri, kau mada izadiri, lakini message aku yang muncul kira tegar di muara TV, buat nama siapa kita na sana, bayi dekat itu message idira. Message yaku ya mwisho tukereikia. Oh, message yakuwa. Nego siyo kelia dikeleria nkado. Untu wako totikeleria. Na mbuge luembaruru. Telo thoku. Na omundulea kituenda. Kumachuka. Kepogua bandubeta wa mchoni. Wemane ya kepogua. Kuma kepogua kutie mkoni. Bautu inakila pangwa kebaloni. Ni kilomita hitha andatu. Joke mbuge ngaiya manadhi memuno na uliaka kenuwa niru wimbo au chenamba agatu itage mbuge sana kuna chairman mwini mwari yekwe mugia kambuge nwega nwe studio nduwa kutuita huku nduwa mwetele na mwato kalibisha wanatuwa kwa mwato kwa nginyagi ya kunywa mbuge manadhi mweni na vule ni nkiuga lumburu wa chukandira masi ni nkira nduwa manini mageli yekwe ruta tairieni ya mkuhuni kwa nataka mengi itiwe kuja kuunga na wembo na wembo ila we coach ya kweruta na kwa nagambia tanto wembo ni coach ni coach ya mtu mtu ina coach yake ni ile ya chakira tanto ni mna kwa wengi mno lia kumaliu na rambelia ni mna umithio waru ni mani ni
matikari kita ntuntuka twatigire maji tuone tukamatigira mbwega sana mbwega sana nyano tubakona kanya bwo bwo mukezi uyu gaje kurara ombe mukezi tangi bya jochiri ni kale ari au mukoni nitwari uriega ni mutumia wakwa na mwete kia nuhu kwa na TV na kengeno ni mwili ya kata huku ni minyago wa mkethi umenye amenye yu enka ya nani kane mkethi ya takwapili ya takwapili baini wanja na ya takwapili baini haumete ya chokoli ya mweno wakalikini na nina kamua na kwa kanini ya nakoketa wakoli nisimawela nko mkethi ya muno mtake ya wero TV ntije nanga kethi kitumana susana lakini ni hii mbeto wakalifika unti mpaka sana nontu mwako wana kanya na kututake na mbango choki karo na kaunti kiri mashabi kiba wero FM tusha mani rojo rokiri leto rako kare mika unti mwareo getuma rara buwega